Kwa majina naitwa Dennis Wanjala. Mimi nataka kuambia wa Kenya hivi. Adui yetu kwa hii nchi ni watu wawili. Chama cha ODM, Raila Odinga na William Samoei Arap Ruto. Sasa tushughulike na hao watu kuwang'oa. Hao watu wamekang up, wamekula pesa ya NHIF more than 100 billion. Ati mwingine anataka pesa ya kuende yuko kufanya campaign. Ati mwingine anakuja hapa kutupigia kipindi eti anataka kutengeneza hii uwanja. Hii uwanja iweze kutengenezwa na William Ruto. Akiweka fence tunabomoa. Mimi nataka kuambia Wakenya. Nataka kuambia Wakenya. Na nataka kushukuru mandugu zetu wa Kikuyu. Nyinyi ni wa mandugu zetu wazuri sana. Na nyinyi ni mandugu zetu wa ungwana. Mimi nataka kuambia Wakikuyu na Waluya na Wakamba tuungane pamoja kuhakikisha kuwa William Samoei Ruto apati kitu chochote. Mimi nataka kuambia ndugu zetu wote wa Nyanza na Wakale, unganeni alafu tuone mahali mnaenda. Ninyi ni watu kidogo sana my friend. Hii Kenya kuna watu kama hawa. Hawa watu wa Nyanza ni watu wa kuimba wimbo, hawapigangi kura. Alafu wale watu wa Rift Valley, wale watu milioni tatu peke yake watoboi. Sisi Waluya pamoja na Wakikuyu na pamoja na Wakamba, mimi nauliza wana hilo watatuweza kweli? Watatuweza? Sasa watu tuliopiga teni, mimi nataka tujipange. Tunapojipanga tuhakikishe kuwa ya kwamba Kalonzo ako pale, mtoto wetu George anatembea ako pale, Eugene ako pale. Mimi nauliza tutashinda hii kitu? Atuyu mtu wa kutenga na mtu wa kitenda wili anaweza kushinda? Ay my friend, tujipange my friend.